Omwami, kuna wale usema nyota zao zimezimwa, kuna wale usema nyota zao zimewashwa, kuna wale usema nyota zao ziko sharp, wengine usema nyota zao ziko bland. Lakini kuna wale si believe when Jesus says yes, nobody can say no manze. Huyu kijana anaitwa Kaluma Boy na hii ndio story yake. It all began as a simple content creation pale TikTok ya kijana akionyesha the love he has for his father, the way anatekea buda yake mwenye anafanya vipi anaugua stroke manze. But kulikuwa na ka sympathy kwa zile video, alikuwa anaonyesha vile wakopua, vile na struggle. Then kuna huyu kijana anaitwa Kaluma Boy. Kaluma Boy anaishi na babake mwenye yako na stroke. Yani kijana tu mdogo, so naona mmefanya mipango ya kufika kwao, si ndio? Nyinyi wenye mnapanga mjaribu muniache. Tutakosana na nyinyi mbaya sana. So mmesema ni date 28 itakuwa on a Sunday. Tutajaribu venye tutaweza tufike hata kwao tuone, you know. Wakenya wakaamua kukam together na kusaidia huyu kijana. Wakasema tarehe 28, date 28 September ni siku ya nani? Kaluma. Wakaitaje Kaluma Day. I find he's called a Kaluma Boy, I hope I'm not wrong. And then apart from what he's been through, I find he's a very hardworking, like he looks like a very hardworking person. And then he has this embodiment, that embodiment of a Joseph. You know, Joseph, somebody who is able to save a family from a certain famine, yeah. And this guy has just that natural attitude of saving a family from problems, from deep problems that they have. Either it is poverty, either it is deprivation of health, either it is stagnation. He looks like that perfect person who can just save a whole nation. Yeah, and I mean his family. Now, I scroll through and then I find out actually Kenyans had already planned to go for a visitation. The D-Day ikafika, date 28. Na nakwambia watu walijitokeza, walikuwa wameplan watu 200 peke yake wafike huko. But nakwambia more than 2,000 people walifika huko. Hivyo ndo inasemekana. And this is what I love about Kenyans, the unity manze. Vile watu wanakuja pamoja, I love it so much. But tukifika pale kwa kina Kaluma, watu walianza kutoa mazawadi, watu walianza kutoa promises manze. Mimi Priscilla wa Imani niko na kazi mpya ambayo nimeifungua after kuitwa Wajakehe. Alafu nikaenda hivyo nikajiona kwa billboard. Nilikaa nikajiuliza mimi nitaishi kupiga pinja. Nikaona ni vizuri nifungue na mimi biashara yangu. Biashara yangu ama yetu mimi na nyinyi inaitwa Imani's Haven. Ambapo na mimi nimeamua ya kwamba nitafanya kazi na Kaluma Boy. Pesa zikatolewa, zawadi zikatolewa, na kuna wale wakamtaka kuwa brand ambassador, lakini kuna wale walitaka wampatie skills zitamsaidia in life. Nenda kwa kina Kaluma Boy with one condition. Wazazi wake wakikubali ni mente huo mtoto. Wazazi wake wakikubali nisaidie mtoto wao, aweze kuwasaidia in a life. Unajua nyinyi mtaenda one day na mtamsahau. Mimi nataka tu nisaidie mtoto career. Akuwe naeka lashes, akuwe anafanya microblading. Yani huyu kijana nataka in 6 months kijana anunue gari. Nenda kwa kina Kaluma Boy sahi. Lakini umwami wa Kenya ni wa Kenya. Kwa hiyo sherehe kulitokea visanga mtaani. Kuna MCA fulani ambaye alisimama kuzungumza na hivi ndo kulikwenda. Mimi nimekuja tu kusupport hii kazi nzuri mmefanya. Huyu baba Kaluma tulikuwa tunasoma na yeye. Wacha nimwambie kitu ambacho hamtaki kumwambia. Nimwambie kitu ambacho hamtaki kumwambia. Mheshimiwa
nawapenda sana.